Zaburi utangulizi. Neno zaburi maana yake ni nyimbo za sifa. Kitabu hiki ni mkusanyo ya namna ya mashairi mbalimbali yaliyokuwa nyimbo za kumsifu na kumwabudu Mungu na kuimarisha katika imani. Zaburi hizi zilitungwa kishairi na watu kadhaa wa nyakati na mazingira tofauti. Ziliibwa na watu wote walioishi nyakati mbalimbali. Baada ya kuzitumia kwa muda mrefu, zilikusanywa zikafanywa vitabu vitano. Kila kitabu kilihitimishwa kwa maneno ya kumsifu Mungu. Sura ya 43 na sura ya 41 13 na sura ya 72 18 hadi 19, sura ya 89 52 na sura ya 106 48 na sura ya 150. Baadaye vitabu hivyo viliunganishwa vikawa kitabu hiki cha Zaburi. Zaburi ya 150 ni hitimisho la kitabu cha tano na vilevile ni kelele cha sifa kwa kitabu chote cha Zaburi. Umuhimu wa Zaburi hutokani na umahiri wa kishairi, bali mwelekeo wa kila hisia ndani ya roho ya mtu binafsi au jamii ya waaminio, ielezayo uhusiano ulioko kati yao na Mungu. Kitabu hiki chaeleza hisia za hali za watu binafsi, sura ya 3:54 na 75, na jamii kwa ujumla, kama furaha, msaada, ukombozi, ulinzi na kumuomba Mungu atoe rada kwa adui. Kuna ibada za hadhara, sikukuu za hekaluni, sura ya 38, na sherehe maalumu kwa ndoa, sura ya 45, kumtawaza mfalme na kuadhimisha ushindi, sura ya 2:18 na sura ya 110. Kwa kuwa Zaburi hugusia sehemu zote za maisha, taifa la Mungu wakati wote walitilia maanani Zaburi. Baadhi ya Zaburi zimetajwa watunzi wake. Mfalme Daudi anatajwa kuwa mtunzi wa Zaburi kama 73. Wengine ni Asafu, sura ya 50 sura ya 50, 73 hadi 78. Hemani, sura ya 88. Nethani, sura ya 89. Na Sulemani, sura ya 72. Na sura ya 127 na Musa sura ya 90. Kitabu hiki kimegawanywa katika mafungu makubwa matatu. Kwanza ni za kumtukuza na kumsifu Mungu, utendaji wake ulimwenguni wote na katika kuliongoza taifa lake, sura ya 8:19 na sura ya 29:107. Vile vile kutukuza Sayuni ambapo Yerusalemu imejengwa na ndani yake kuna maskani ya Mungu, sura ya 46:48 na sura ya 76:84 na sura ya 122. Kutoka Yerusalemu ufalme wa Mungu utatangaziwa ulimwengu, sura ya 33 na sura ya 47 na sura ya 87, sura ya 93, sura ya 96 kuelekea mpaka sura 100, sura ya 103 hadi sura 106, sura ya 113 hadi sura 114, sura ya 117 na sura 135 hadi 36 na sura 145 hadi 150. Pili ni za maombi na maombolezo. Zaburi zinamuelekea Mungu na kumueleza hali yao ya taabu, adha na huzuni walizo nazo. Imetumiwa mifano ya vilindi vya maji, lindi la mauti, jahanamu na wanyama wakali ili kueleza hali ya sononeko ilivyo. Hiyo ni sura ya 4:5 na sura ya 11:16 na 22 hadi 23, sura ya 26 na 42 hadi 44 na sura ya 55 hadi 57, sura 62 hadi 63 na sura 121 na sura 125 na sura 130 hadi 131. Maombolezo ya mtu mmoja mmoja, sura ya 3, sura ya 7, sura ya 13, sura ya 25 na sura 51, na ya jamii hasa kwa ajili ya maafa ya kitaifa, sura ya 44 na 74. Tatu ni za kumshukuru Mungu. Taifa lilishukuru kwa kuwa limekombolewa toka kwa maafa fulani, kuvuna mavuno mengi na kwa ajili ya fadhili. Hiyo ni sura ya 2:18
na sura 20, 21, na sura 31, 32, sura 34, na sura 40, sura 45, na sura 65 hadi 68, na sura 92, sura ya 116, sura ya 118, na sura 124, na sura 129, na sura 139, na sura 144. Shukrani za mtu binafsi kuhusu kujibiwa aliyoomba na kuokolewa. Sura 22, sura ya 30, sura ya 69, na sura ya 140. Yaliomo. Ya kwanza, kitabu cha kwanza, sura ya kwanza hadi 44. Pili, kitabu cha pili, sura 42 hadi 72. Tatu, kitabu cha tatu, sura ya 73 hadi 89. Nne, kitabu cha nne, sura ya 90 hadi 106. Tano, kitabu cha tano, sura ya 107 hadi 150. Kitabu cha Zaburi, kitabu cha kwanza, jia mbili. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauli la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake haitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kandokando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwao na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Zaburi sura ya pili. Ahadi ya Mungu kwa mtu wa mafuta wake. Mbona mataifa wanafanya ghasia, na makabila watafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga, na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake, na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie binguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka, ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa, enyi wafalme, fanyeni akili. Enyi waamuzi wa dunia, muadibiwe. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani. Kwa kuwa hasira yake itawaka upesi, heri wote wanao mkimbilia. Zaburi sura ya tatu. Mwamini Mungu katika dhiki. Zaburi ya Daudi alipomkimbia mwanawe Absalomu. Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanao nishambulia. Ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana, ungao yangu pande zote. Utukufu wangu namuinua kichwa changu, kwa sauti yangu namuita Bwana, naye aliniitikia toka mlima wake mtakatifu. Nilijilaza nikalala usingizi, nikaamka, kwa kuwa Bwana alinitegemeza. Sitaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe, maana umewapiga tayari adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Wokovu una Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Zaburi sura ya nne. Ombi la kuokolewa kutoka kwa adui, kwa mwibishaji, kwa ala za muziki zenye nyuzi. Zaburi ya Daudi. Ehe Mungu wa haki yangu, niitikie niitapo. Umenifanyizia nafsi wakati wa shida, unifadhili na kuisikia sala yangu. Enyi wanadamu, hata lini utukufu wa Mungu utafedheheka? Je, mtapenda ubatili na kutafuta uongo? Bali jueni ya kuwa Bwana amejiteulia mtaua. Bwana atasikia ni mwitapo. Muwe na hofu, wala musitende dhambi. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Toeni dhabihu za haki na kumtumainia Bwana. Wengi husema, nani atakaye tuonyesha mema? Bwana utuinulie nuru ya uso wako. Umenitia furaha moyoni mwangu,
kupita yao wanapozidishiwa nafaka ya divai. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. Zaburi sura ya 5. Mwamini Mungu kwa ukombozi kutoka kwa adui. Kwa mabishaji, kwa filimbi. Zaburi ya Daudi. Ee Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalia kutafakari kwangu. Uisikie sauti ya kilio changu, ee mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiye nikuombaye. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Maana huyu Mungu apendezaye na ubaya. Mtu muovu hatakaa kwako. Wajivunao hawatasimama mbele ya macho yako. Unawachukia wote watendao ubatili. Utawaharibu wasemao uongo. Bwana, humzira muuaji na mwenye hila. Bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho, nikielekea hekalu lako takatifu. Bwana, uniongoze kwa haki yako, kwa sababu yao wanaoniotea. Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu, maana vinywani mwao hamna uaminifu. Mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Wewe Mungu uwapatilize na waanguke kwa mashauri yao. Uwatoe nje kwa ajili ya wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe. Nao wote wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe unawahifadhi. Walipendao jina lako watakufurahia, kwa maana wewe utabariki mwenye haki. Haki Bwana utamzungushia radhi kama ngao. Zaburi sura ya 6. Zara za kuponywa ugonjwa hatari. Kwa mwibishaji, kwa ala za muziki zenye nyuzi, kulingana na mtindo wa sheminidhi. Zaburi ya Daudi. Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Bwana, unifadhili, maana ninanyeuka. Bwana, uniponye, mifupa yangu imefadhaika na nafsi yangu imefadhaika sana. Na wewe Bwana, hata lini? Bwana, urudi, uniopoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila usiku nakieleza kitanda changu, naliroresha gorora langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi. Ondokeni kwangu ninyi nyote mtandao uovu, kwa kuwa Bwana ameisikia sauti ya kilio changu. Bwana ameisikia dua yangu. Bwana atakaya takabari maombi yangu. Adui zangu wote wataibika na kufadhaika, watarudi nyuma kwa ghafla, wataibika. Zaburi sura ya 7. Ombi la msaada dhidi ya watesaji. Ombolezo la Daudi aliloimba kwa Bwana kuhusu Kushi Mbenyamini. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia uniponye. Asije akaipurapura nafsi yangu kama simba, akiivunjavunja pasipokuwa na wakuniponya. Bwana Mungu wangu, ikiwa nimetenda haya, ikiwa mna uovu mikononi mwangu, ikiwa nimemlipa mabaya yeye aliyekaa kwangu salama, hasha, nimemponya yeye aliyekuwa mtesi wangu bila sababu, basi adui na anifuatie na kuikamata nafsi yangu. Naam, aukanyaga uzima wangu na kuulaza utukufu wangu mavumbini. Bwana, uondoke kwa hasira yako, ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu, uamke kwa ajili yangu. Umeamuru hukumu, kusanyiko na mataifa na likuzunguke, na juu yake uketi utawale. Bwana atawaamua mataifa. Bwana, unihukumu mimi kwa kadri ya haki yangu, sawasawa na unyofu nilio nao. Ubaya wao wasio haki na ukome, lakini umudhibitisha mwenye haki, kwa maana ujaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Ngao yangu ina Mungu awaokoaye wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naam, Mungu aghadhibikaye kila siku. Mtu asiporejea ataunoa upanga wake, amaupinda uta wake na kuuweka tayari, naye amemtengenezea silaha za kufisha, akifanya mishale yake kuwa ya moto. Tazama, huyu ana utungu wa uovu, amechukua mimba ya madhara, amezaa uongo. Amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika hadaki aliyoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake, na dhuluma yake itamshukia utosoni. Nitamshukuru Bwana kwa kadri ya haki yake, nitaliimba jina la Bwana
aliye juu. Zaburi sura ya 8. Utukufu wa Mungu na hadhi ya utu. Kwa mwibishaji kwa kufuata ritivi. Zaburi ya Daudi. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mwote. Wewe umeweka utukufu wako mbinguni. Vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao. Umeiweka misingi ya nguvu. Kwa sababu yao wanaoshindana nawe, uwakomesha adui na mijilipisa kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kondoo na ng'ombe wote pia. Naam, na wanyama wa kondeni. Ndege wa angani na samaki wa baharini. Na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu, Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mwote. Zaburi sura ya 9. Uwezo wa Mungu na haki yake. Kwa mwibishaji, kwa kufuata mtindo wa mudhilabeni. Zaburi ya Daudi. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitayasumuria matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Nitaliimba jina lako wewe uliye juu. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini paenzi ukihukumu kwa haki. Umewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu. Umelifuta jina lao milele na milele. Adui wamekoma na kuacha ukiwa milele. Nayo miji yao uliing'oa, hata kumbukumbu lao limepotea. Bali Bwana atakaa milele. Ameweka kiti chake tayari kwa hukumu. Naye atahukumu ulimwengu kwa haki. Atawaamua watu kwa adili. Bwana atakuwa ngome kwake aliyeonewa. Naam, ngome kwa nyakati za shida. Nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe. Maana wewe Bwana hukuwaacha wakufuatao. Mwimbieni Bwana akae Sayuni. Yatangazeni kazi ya watu yatangazeni kati ya watu matendo yake. Maana mlipiza kisasi cha damu awakumbuka. Hakukisahau kilio cha wanyonge. Wewe Bwana unifadhili. Tazama mateso nitosayo na walionichukia. Wewe uniinuaye katika malango ya mauti ili nisisimulie sifa zako zote. Katika malango ya binti Sayuni nitaufurahia wokovu wako. Mataifa wamezama katika shimo walilolifanya. Kwa wavu walioficha imenaswa miguu yao. Bwana amejihidhirisha na kutekeleza hukumu. Amemnasa mdhalimu kwa kazi ya mikono yake. Wadhalimu watarejea kuzimu. Naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu, kwa maana muhitaji hatasahauliwa daima. Matumaini ya wanyonge hayatapotea milele. Bwana usimame mwanadamu asipate nguvu. Mataifa wahukumiwe mbele zako. Bwana uwawekee kitisho. Mataifa na wajijue kuwa ni binadamu. Zaburi sura ya 10. Sala ya ukombozi kutoka kwa adui. Ee Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwani kujificha nyakati za shida? Kwa kiburi chake asiye haki mnyonge anafuatiwa kwa ukali. Na wanaswe kwa hila zizo hizo walizo ziwaza. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake. Na mwenye choyo humkana Bwana na kumdharau. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake asema hatapatilizwa. Jumla ya mawazo yake ni hakuna Mungu. Njia zake ni dhabiti kila wakati. Hukumu zako ziko juu asizione. Adui zake wote hawafonya. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa. Kizazi baada ya kizazi sitakuwamo tabuni. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuruma. Chini ya ulimi wake kuna madhara na uovu. Hukaa katika maoteo ya vijiji. Mahali pasiri humuua asiye na hatia. Macho yake humuvizia mtu duni. Huotea faragani kama simba pangoni. Huotea amkamate mtu mnyonge. Naam, humkamata mtu mnyonge. Akimkokota wavuni mwake. Hujikunyata na kuinama. Watu duni
huanguka kwa nguvu zake. Asema moyoni mwake, Mungu amesahau, auficha uso wake, haoni kamwe. Bwana uondoke, Mungu, uinue mkono wako, usiwasahau wanyonge, kwani mdhalimu kumdharau Mungu, akisema moyoni mwake, hata patiliza. Umeona, maana unaangalia madhara na jeuri. Uyatoa mikononi mwako. Mtu duni hukuachia nafsi yake, maana umekuwa msaidizi wa yatima. Uvunje mkono wake mdhalimu, na mbaya uipatilize dhuluma yake, hata usione. Bwana ndiye mfalme milele na milele. Mataifa wamepotea kutoka nchi yake. Bwana, umeisikia tamaa ya wanyonge. Utaitengeneza mioyo yao. Utalitega sikio lako, ili kumhukumu yatima naye aliyeonewa. Binadamu aliye udongo asizidi kudhulumu.